Kiucha kutuika tita ndina e, na uhusiano msio kana kwa maana kwa na supervisor kwa kana head of radio Christine ndani tita ndio na ile okibai ndunye kwa manuna na head of radio abana na ndia ai sai kala ndinye for all those years na kwa mabu kwa msi ndia ai so face any hakuna siku hata moja nilisha face disciplinary committee ati nikaa hapa sasa nianze kuulizwa maswali hapana I've never. Maybe you can unye can you cha mukunisha kwa sababu kwa kadoti na manawa na head of radio kadoti labda niwe winacho na kana labda niwe una inacho because ninoni ambisio kwenda kuika lakini na uwezo wona munene agu ambisio ndio ikalondo ona ambisio ndio kutimba you have to relax because ilianza wakati tulienda Musinaiti Mombasa. Natoa di Musinaiti Mombasa. Ona ndio ndika naleta yuko lakini. Lata yeye Musinaiti Mombasa. Ndika na ati yuma bata umie na SGR. All presenters na squad hiyo ndio. Toa di Mombasa, Musinaiti. Lakini yitu hidi ufika Mombasa. Tuidi ufika Mombasa. Katika show na kwa na ina ambisi ya lasha ndo government kwa wethe ya nini president na nina maminza sema kwa na maminza na asakuwa kila bando kila count regional balance cause tunikuwa tunafuata katiba tu of course ni kama katiba so nilikuwanga na maminza kutoka Kitui County kuna maminza kutoka Machakos kuna wengine kutoka Mombasa kuna wengine kutoka diaspora pia kuna maministers even kuna ambassadors in fact I have ambassadors from USA somebody who is known as Mukutha he lives there so he's my ambassador there. So kazi yake ni ku make sure kwamba wale wakamba waka hapo sasa wa tune my program. You understand? Kuna ambassadors Switzerland. Kuna ambassador wangu German everywhere in the world. In fact hii yangu ilikuwa ni serikali tu lakini shando government ya ku entertain watu na ku make sure kwamba vijana wale ambao waelewi na katiba wanaelewa. Cause hata advisor kwa hiyo serikali yangu kulikuwa na advisor. Kulikuwa na advisor wa president on constitutional matters anaitwa Ben Munyasi ndio hata sasa hii ndiye yuko eh ndiye alikuwa na vice president kama ni kitu inayohusu mambo ya katiba na mimi sijui ninge of course konimu mwanalo ninyi ndimu tangazi kwa yale mesiwezo so your point mleta hapa karibu au akiku direct mambo ya katiba sasa hapa huyu ukivuta huyu ama ukiappoint angalia hii katiba inasema hivi na hivi yani kuni educate you understand so hiyo tofauti hakuna. Nafikiri sasa wakati hiyo safari ya Mombasa hapo ndio mambo nilianza kuona Kandoti hapo ameanza vitu zake. Cause paunete letu ni maminister Mwanza ni minister karibu itatu na mapies. Ingalile sietelete Musumbi. Naetelete Musumbi. Kuse ingali karibu Mwanza. Sia maminister na PS. Na inspector general. Ula yutu nene ya ni mwana kimendele. Niwe David Ospindinga alikosia kulugeta wakagema. Na nowe inspector general wa show hizu. Na niwe waonga mie SGR. Kwa huu niwe tiyuma ni wa mamie ni titokete. Na angule muhili ya kumbediba. Na ambia pe mamini sama kumeba makuwete ele temo kito kurisivu. So, ninamo. Yunji uko nyindi uko vika. Ningi nalisi show ya kwa. Kila mundeka hundu wiki. Show ina mana wika show ya kwa. Niwe wisi kondendi ilo teyano. Isingailewe kezi ya makuwezi kezi. Independent na kuu. Nyela kwa ene kete ni wakete mba weza kuweche yu wakai. Eko likelela ya kwa. Kwa unye tabikuu, tabikie, kandoti ya kuniwa saluti. Ninyi nambio kuniwa saluti mbe. Numa anasunu nduwe kete ata ya siyondesi ya weyari. Ha kuniwa saluti kwa angethi ya mbiyamisa president karibu. Ha, these are your ministers. Na inikadete maminisa na unguwa na angitia mezi na maza kuwa kusara Facebook. Na inikadete onake kandoti ya kuniwa saluti ya kethi ya wakaribu. Kwa hiyo tukadete maminisa na mapies. Teabika. Na yupe ochuo nevi ya weta uya mia. Hai kwenye kijacho kugundi kugombra ndi kiza kisikete u, wewe no duane na tulite ilomo ane timbete, wewe ya buni nguo na pena issue, na juu wewe ya galisi buni kalibu mwanza, of seriously na hilo mabanga liki ngali hito, ngati ya mashamba kia mo kio kuna shima jingi betu mo kula kimozumbi, na zia pana, na mweto tena mwe, wewe, kwa na zia mashamba kika ndoto tuinga na mwe kangu tayari ndogo, ni dini liki ngali sio. Yo na ndika kugeza na kendo kugweka ndu ai mashambiki na huyo amusi ndina ngali ni nilika imwe akati ya mamini samako ikana mike we nai in fact ona matudoke tipe pepies wa tourism lawo ya wake na hiyo na hotel ye tailo ambayo huyo huko
See? And that is what we need. By the way, randi yogu tambio di check up, randi check in. Idi yonde. Ama umelana amoya support yo. Juno nwe nenge andwa ame support yo radio. Eh. Na nuwa tongwezi yuko huu utanua show ya kwa na mba ni strong on ground. Rather than leather, yu utanu kwako. Lakini weza kwezi ya, undu wiki ndo wa kitha wuka. Ndiyo na kene mweka moja mwono. Na kumabuni na wanie, na ambisi kwa na haya ndo mandio o mabetio. Lakini usuwa wa kwa kitha mani weti yena asene sanyi. Ndi mudhono mwena haya sakwenda na ishu. I have never. Ndi haya sakwenda na simusia mwena. So, elapo tuasioka kuu vya ndeo likadeza. Kwa mamini zo kwa tine chalamu na biyongewa mamini za kisebeni kwa tine chalamu na mwana mundu wambi zioni timba. Kwa suwa mamini za ndia na miwa tindi ya ngawazi ya mamini za na mwana mwana. Mundu unu kutimba ndeo ndolota kwa. Nina na ndo bola na diyo slow, slow, slow. In fact, na diyo ndo isho siya mamini za mwana. Bola mbola. Kumavu ila corona leo kie na batu yeka ndi kila station ni sacrifice ya ndweli. Ah, I think now pa umada musiwa na maniye kitu kila wenda ayete lete cho. Nichochi. Rundo afuadi ya sito wakwa. Immediately na amino nenga ne sito wakwa. Ndatike su Facebook wakwa za pinduwa nume tuki na neke watu inusia utanvonge. No, nyao sinusia ilisye kalela wa imbalazi. Wethe ya ndiyo nilu wakwa kisezi. E account ya wa personal. Ndiyo nilu nime ya kisezi. Ndiyo nilu nilu wakwa mashambiki. Na siyoka ni mblogo.